Na tunaanza uchambuzi mchana huko kuangazia mzozo huko Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya raia 100,000 wa Lebanon wamekimbilia nchini Syria wakati Israeli ikiendeleza mashambulizi yake nchini humo. Iran imeapa kuwa vitendo vya Israel havitoachwa bila kujibiwa. Zaidi anasimulia Bakari Obena. Israel imeendelea kuyalenga maeneo kadhaa ya kundi la Hezbollah ndani ya Lebanon, huku kukiwa na ripoti kuwa jengo moja la ghorofa limeshambuliwa kwa makombora katikati mwa mji mkuu Beirut. Mamlaka za Lebanon zimesema zaidi ya watu 100 wameuawa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wakati mashambulizi hayo yakiendelea, watu zaidi ya 100,000 wamelazimika kuondoka nchini Lebanon na kukimbilia nchini Syria. Hayo ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Filippo Grandi, ambaye ni kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR. Abbas Sami Dalul ni raia wa Lebanon aliyekimbilia nchini Syria. Hatujawahi kushuhudia vita kama hivi kwa vurugu na uharibifu. Hatukuona uharibifu wa aina hii mwaka 2006, lakini vita hivi ni vya kikatili kwa vijiji jirani na nyumba zetu. Baada ya siku tatu, watoto walikuwa na hofu. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kuwa kiongozi wake nchini Lebanon, Fatah Sharif, ameuawa pamoja na maafisa wengine wawili katika shambulio la anga la Israel kusini mwa Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema zaidi ya watu 1,000 wameuawa na wengine 6,000 wamejeruhiwa kufuatia wiki mbili za mashambulizi ya Israel. Naibu mkuu wa Hezbollah, Sheikh Naim Qasim, ametoa hotuba leo Jumatatu, ikiwa ni hotuba ya kwanza tangu shambulio la Israel lilipomuua kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah, ambaye bado haijulikani lini atazikwa baada ya mwili wake kutambuliwa siku ya Jumamosi. Naim Qasim amesema wako tayari kwa lolote, hata kwa mapambano ya ardhini na vikosi vya Israel, na kwamba wataendeleza muongozo ulioachwa na Nasrallah katika vita hivyo. Kwa upande wake, Iran, ambayo ndio mfadhili mkuu wa Hamas na Hezbollah, ambayo inakabiliwa na shinikizo kutoka kwa raia wake wanaodai majibu stahiki, imesema inafuatilia kwa karibu yanayoendelea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Nasser Kanani, amesema Tehran haitoacha kile alichokiita vitendo vya uhalifu vya Israel bila kujibiwa, akimaanisha mauaji ya viongozi waandamizi wa Hezbollah nchini Lebanon. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Jean-Noël Barrot, yuko mjini Beirut akiwa ni mwanadiplomasia wa kwanza wa kigeni wa ngazi za juu kuitembelea Lebanon hivi sasa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi, na amesisitiza kuitaka Israel isitishe mashambulizi hayo. Mbali na miito ya kimataifa ya kutaka kutoutanua mzozo huu wa Mashariki ya Kati, rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ameahidi hivi leo kutoa kifurushi cha msaada cha dharura chenye thamani ya $100 million kwa Lebanon, huku mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, Joseph Borrell, akiitisha mkutano wa dharura wa mawaziri wa umoja huo ili kujadili hali inayozidi kuwa tete nchini Lebanon. Alikuwa ni Bakari Ubena na ripoti hiyo kuhusiana na yale yote yanayoendelea kujitokeza katika eneo zima la ukanda wa Mashariki ya Kati na vita hivyo vinavyoendelea katika eneo hilo. Msikilizaji, ninakukumbusha tu kwamba tunapatikana pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Na baada ya kusikia ripoti hiyo, sasa tunaangazia hali halisi, na hasa baada ya kifo cha kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah, na kile kinachotarajiwa baada ya kifo hicho, sio tu ndani ya kundi hilo bali pia makundi mengine yaliyokuwa yakiungwa mkono na Hezbollah chini ya kiongozi huyo. Ninaungana sasa na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab aliyoko huko London, Uingereza. Bila shaka mauaji haya ni pigo kubwa sana kwa Hezbollah, na itachukua muda kabla ya kujikusanya tena na kuanza mikakati yake ya harakati dhidi ya Israel. Na unadhani itachukua muda kiasi gani? Siwezi kusema kwa sasa, kwa sababu inategemea kwanza, nafikiri mambo mawili. Kwanza, hatujui ni idadi gani hasa ya wapiganaji wao ambao waliuawa. Israeli imetaja majina, lakini hatuna uhakika kama hakuna wengine pia ambao wao pengine Israeli hawajui, na pengine walikuwa wako katika maeneo ambapo mashambulizi hayo yalitokea. Hili bila shaka si
Hezbollah itabidi ikae kitako na kujitathmini tena, hasa kwa upande wa usalama na kuhakikisha kwamba mikakati yao na harakati zao hazivuji au haziwezi kufuatiliziwa na majasusi wa Kiisraeli au wenye kutumiwa na Israeli. Kifo hiki si kwamba kimelidhoofisha tu kundi la Hezbollah, lakini pia Hamas kama kundi na pengine Iran labda ambayo inayasaidia makundi haya, inaweza kuchukua hatua gani? Tukianzia kwanza Hamas, ni kwa kiasi gani kundi hili litakuwa limeathirika? Kwa hakika hata Nasrallah alikuwa kiongozi ndio wa Hezbollah, lakini vile vile alikuwa ni kiungo muhimu sana katika kile kinachoitwa ule unaoitwa mukawama, yani mmoja wa wenye kufanya mapambano dhidi ya Israel, na bila shaka yanapata mwongozo na usaidizi wa Iran, kwa sababu ndio dola pekee katika eneo zima la Mashariki ya Kati ambalo limejitokeza kusimama kidete na wenye kuipinga Israel. Na ndio maana ninauliza tena, sasa itarejiwe Iran inaweza ikachukua hatua gani hapa? Iran lazima inatathmini nguvu za Israel. Ujue kwamba Israel ni dola lenye silaha za kinuklia. Kwa hivyo hatua yoyote ile ya papara ambayo Iran itachukua dhidi ya Israel ina uwezekano wa kuchochea Israel, na pengine ndipo inavyotaka kutumia silaha zake za nuclear dhidi ya Iran. Kwa hivyo Iran imo katika njia ngumu kwa hakika, katika barabara ambayo ikienda kushoto inaweza ikaangamia, ikienda kulia inaweza vile vile ikapata pigo sana. Na ukumbuki kwamba hii ni taifa ambalo ingawa bado linasimama na linaendeleza shughuli zake zote, lakini bado lipo na limewekewa vikwazo vikubwa sana na nguvu zake zime kama mikono yake imefungwa hivyo hivyo. Tangu kuuawa kwa Nasrallah, nchi za Kisuni hazijasema chochote. Je, kimya chao kinatoa taswira gani? Nchi za Kiarabu serikali hazikusema, kwa sababu kama tunavyojua nyingi nchi hizo zinaogopa na nyingine zinashirikiana hasa na Israeli yenyewe katika kukinda nguvu wa Palestina. Kwa hivyo hilo si jambo ambalo linashtusha au linda watia hofu wale ambao wamesimama upande wa wenye kuwapigania wa Palestina. Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab aliyoko huko London, Uingereza. Msikilizaji alipozungumza nami, ni wewe radhi kwa yale ambayo kidogo sauti ambazo zimekuwa zikiingia wakati akitutolea ufafanuzi, lakini ninatumai umemsikia.